Bienvenue à l'école numérique Mashindani. Kwa sasa tuna Kiswahili usomi mwandiko. Katika somo la kwanza tulisoma herufi za sauti. Tulugundua kwamba kuna herufi tano za sauti. Kuna herufi ya sauti A, herufi ya sauti E, herufi ya sauti I, herufi ya sauti O na herufi ya sauti U. Sasa sai tunatafuta soma katika Kiswahili usomi mwandiko, tunatafuta soma alfabeti. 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 Tunatasoma alfabeti. Alfabeti ni nini? Alfabeti katika Kiswahili ni muungano wa herufi za sauti na herufi za kiungo. Tunaandika kama kazi ya kwanza, tunaandika alfabeti ubaoni. Kuna alfabeti A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, K, R, C, D, U, V, W, C, Y, Z. Hii ni alfabeti kubwa. Na ndogo tuna A, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, C, T, U, V, W, X, Y, Z. Kazi ya tatu, kazi ya pili tutasoma alfabeti zilizo zinapopatikana ubaoni. Tunasoma A, tutasoma pamoja. Mimi nasoma na nyie mnasoma. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, K, R, C, T, U, V, W, X, Y, Z. Somo ya ine tutazitia katika, tutazipanga ubaoni. Tunakuta fasi ya ma, herufi za sauti, herufi za sauti. Na hapa tunapata herufi za kiungo. Herufi za kiungo. Hapa tunapata herufi. Tulisema kuna herufi tano za sauti. Kuna herufi ya sauti A, herufi ya sauti E,
herufi ya sauti i, herufi ya sauti o, herufi ya sauti u. Tunakamata sasa herufi za kiungo. Ale, tutavuta herufi za sauti zetusha pata. Herufi ya sauti a, herufi ya sauti e, herufi ya sauti i, herufi ya sauti o na herufi ya sauti u. Tunatia umu sasa herufi za kiungo. Kuna herufi ya kiungo b tunaitia, herufi ya kiungo ch tunatia, herufi ya kiungo f tunatia, herufi ya kiungo g tunatia. Sasa nanyie, kama kazi ya mwisho nyumbani, tutamalizisha tukiandika umu herufi za kiungo zilizo baki. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.